ile kitu inanisisitisha sana inanipatia hasira. Wale wanabeba daggers ndani ya hii town hawashikwi, lakini wale wamekuwa suspect ya terrorist, suspect wanabebwa na hakuna mtu anajua nani amebeba hawa. Sheria na president ya nchi amesema mara mingi sana, era ya kuchukua mtu kuenda kutocha yeye na kupeleka yeye na kuua yeye imepitwa na wakati. It will not happen again, na hatutakubali kama jamii. Wale wali attack Westgate walishikwa, walipelekwa kotini. Wale wali attack Garissa University, wale wengine wameshikwa, wamepelekwa kotini. Na wale walipiga pale Dusit, ile hoteli inaitwa Dusit, walipelekwa kotini. Ni kwa nini watu wetu wanashikwa hapa Garissa, wanaenda kupigwa I don't know where, wengine wanauawa, wengine wanatupwa kwa barabara wakati wamefungwa miguu na macho? Hatutakubali. Hiyo time imepitwa. Kama watu wa Northern Kenya, hatuwezi teswa na terrorists on one side Al-Shabaab, wengine wanatutesa hapa na visu, na security agencies wanashika watu wetu then wanaenda kudhulumu. Tuko tayari kushirikiana na serikali kwa mambo ya kupigana na terrorism. We are ready and we are not going to give anybody support kwa mambo ya kuterrorize nchi yetu. Lakini hatutakubali pia security agencies to terrorize. Mimi nimeongea na all the elements ya security apparatus ya hii town. Everybody anasema sisi hatujui. Sio sisi. Kila every agency ya police ya security ya hii county inasema it is not them ambao wanachukua hii watu. Tunasaka kujuliza wametoka wapi. So it means tutajidefend. Itamaanisha tu eventually we'll have to defend ourselves. Kama viongozi, hatutakubali watu wetu wadhulumiwe na security agencies who are not accountable to anybody in this town.